Karibu tena uwanja Benjamin Mkapa, Twisila Kisinda alimleta akamleta akamtingisha. Wow! TK Master. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa speed. Wow! Wow, mwamuzi alisema. Alienda kwa speed. Joshua Nyango akasema usimtanie. Akaweka konga lile. TK Master Twisila Kisinda speedman. Kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza. TK Master. Anaupitia TK Master Twisila Kisinda amekusha fungua turbo. TK Master amewasha propera ya kwanza. Anajaribu kuchanganya miguu Twisila. TK Master ni Simba. Unaisalimisha lakini bado anakata na imara TK Master. Twisila ameweka chini free kick. Kwamba masharti anatoa na mnatakiwa muyafuate. Hassan Dilunga alishindwa kungoa. Tadeo Luanga akamwambia tunafanyaje? TK Master Twisila Kisinda amedokoa mpira ule. Na ameukuta tena.